bwana mmoja ambaye alikuwa anakuja pale kila baada ya miezi miwili huja au miezi fulani huja, kumbe ni moja katika mamilionea mimbiladi al-Hind, sahibul malayin, malayin mumaliana, mziwacha nyumbani kwa tajiri mkubwa India. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. وقول حرم المكي والحرم المدني كنا watu wengi ambao hufunga safari wakaenda kule wakafanya kazi ya kusafisha ile misikiti ihtisaban li mardhati Allah subhanahu wa ta'ala wa talaban li thawabi peke yake. Kuna watu ambao wanakwenda pale wanawaambia wale wasimamizi wa ule msikiti wa haram ya Makka au haram ya Madina, sisi hatukuja kupokea mshahara. Bali kuna bwana mmoja inasemekana, maelezo ya mmoja katika wazee wetu, yeye alikuwa kule kikaa Saudi ya muda mrefu. Kuna bwana mmoja ambaye alikuwa anakuja pale kila baada ya miezi miwili huja au miezi fulani huja, kumbe ni moja katika mamilionea mimbiladi al-Hind, sahibul malayin, malayin mumaliana, mziwacha nyumbani kwa tajiri mkubwa India. Sasa kila miezi miwili ufunga safari na ndege akaja paka pale Makka au Madina, akasafisha msikiti haram ya Allah subhanahu wa ta'ala pale akisafisha. La yuridu ajar. Sasa moja katika watu pale wanakuja wakaja wakamsaidia wakampa sadaqati, fa i'tadhar, akamwambia yule aliyemsaidia, mwambie afwan, mimi naona kwamba sihitaji hii sadaqa, lakini wala wale wenzangu kule waangalie wewe nenda ukawapi. Akenda alipofika kwa wale jamaa akijaribu kuwapa, akashangaa, akamwambia mimi ninampa yule mwenzenu pale amekaa, akaniambia yeye hana haja zile sadaqa, hizi sadaqa hana haja nazo, yeye yuko sawa. Na vipi ni hii? Maanake fahamu iliyoko kwa baadhi ya watu ni kwamba wale ni watu muhtajini, watu maskini, watu wana taabu, ndio maana wasafisha wale ile misikiti. Sasa wale wenziwe wakawa wanamjua yule bwana, anajulikana, wakamwambia yule bwana, wewe mwacha hata usimsongelee. Ah, vipi? Wakamueleza story yake, huyo hadha sahib malayin, huyo ni milionea, labda kama nikukupa yeye ndo atakupa wewe. Milionea huyo jamaa, huja hapa kusafisha, ataka ajiri Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ana mwezi mmoja, miezi miwili usafisha, kimaliza anarudi zake kule kwenda kuangalia kazi zake za biashara. Subhanallah, yani watu ambao wanafahamu idham hadhi al-a'mal na wanajua uzito wa hizi a'mal. As'alullah subhanahu wa ta'ala an yuthabbitani wa iyyakum 'ala al-haq. Allahumma a'inna 'ala dhikrika wa shukrika wa husni 'ibadatik.